Kwani huyu mtu ana kitu? Boy, na ya mumu na it too much. You be mumu. 5 years of madness. Kwa nini mungu unatupatia punishment? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Kwani huko ni kwa nani nilikuja kuiba? God have mercy upon us. Hey! Nataka muniombe. I'm going through a lot of problems. You close the door. Who is there? Na ni mimi nilijiletea. Ah. Hey. He's off. Hey. Hey. Where am I? Niko wapi? He's off. God have mercy upon us. I'm unlucky. Tears of madness.